Naomba nizungumze jambo moja lakini sitalizungumza kwa Kiswahili. Because I'm addressing Taitas na Jacques David. Kwa hivyo wale ambao umetoka nje mtauliza majirani yenu mwadego alikuwa anasema nini. Waisanga nalomba mneke madu kwa dakika imeri. Daka anabwasimba sana David. David akaa mwari na geko malago kisenda nicha. Kwa bode ndabona uwodabona wagosi ahaviko dibitumbanye. Dibike wagosi wando kumeri. Erila kwa shingishika kaiba. Wagosi vikotelo. Shida eko hao. Na wagosi bzika nejilago. Ela lazima wagosi buwe vineko nguma. Nivaisanga. Na inguma kuineko nivaisanga. Lazima vikaye bafuma kila wando. Vikaye bafuma vmingu. Vikaye bafuma mgange. Bafuma chavia. Bafuma marungu. Bafuma kasigau. Bafuma gazi. Wose ababa gosi na wabikunda. Na dakunda bagosi bahekima. Bagosi ambavo vidima viende kwa governor. Vizere governor na wabona ahamala gondegenda nicha. Ikibonya habada. Ikakua. Bagosi kaiye na nguma egora. Ida vida ida kahubu. Mwashole lo mpaka wando bafuma shikadi na wasikira bamu kila bafumi hao. Noko lucha hao. Baba gorabe kunda bugavana. Ida vida ii. Ida vida. Wando baronde viko. Na wamkotia wa David ande viko. Mwakwa eni. Taidi sikire vei seneta. Nechimushimwa mwaru makokuwa nya. Mwaru makuda shindana na wadabida wange mbembenyi. Ndoku shindana na mdu wafuma hao. Chashikadi mwani sikira. Muka kuna mundu wange mwade kuni mkabila mwani mwanga mkabila. Lakini ni kufudi lopolori kilo hao. Davida. Nandafu ya hao. Davida. Nandafu angidederi ya hani. Mdavida. Mwani wada. Dakanye. Anyao dakanye. Kama ni governor washindana governor naba mbao. Washindana na ani na mdavida mbao. So vena askira bandwa mkila bafuma hao. Tanbebe nivecha lola bugavana. Daenda hao. Eo mdavida waenda hao. Mwanuwada. Kwa boda lola bagosi dikaye na jama ya bagosi. Ende ezigana malaga. Davida ikaya bada. Na dbonye structure ipo ye. Saji aga malago kikaya. Vanabe edu dbonye benda kibada. Malago gose ka uchumi dikaye na ngasu kabisa agama lago ga Davida ni ga Davida. Siga bandu wangi wachashikadi. Kakuna mundu wangi maruna. Chavichinyi. Ela agonigo damua. Na gafana uko kimanya. Maruma na mweleze roko kimanya. Babungeweko kimanya. MCS weko vikimanya. Kwa uvon sichia ingia mwadegu. Ni chia ya bagosi daishama. Bagosi vikaye bausika. Ni kicheto kia ya Davida. Ya siwa mwari burusa kudamba. Vandu baronde viko, vandu baroveko. Na mkabona mwadegu na imbu ya kewa isiga. Mwiziga ne imbu yeko na malago. Ndeko buru, yeko na malago kaka. Kwa huo na loma ni msige, sikunde jema.